Habari zenu? Nzuri sana. Mko aje? Pamoja. Bila mnajua mimi ni chief wa hii location, kabla tujaanza mkutano huu, mzazi mmoja jitolee atuombe. Tusimame sisi wote. Tuombe. Saja God mate above all. Kuja kwako kwa wakati huu mzuri. Saja God, tunakulomba tofu. Tunapoenda kuanza huu mkutano, saja God, tunaomba uwe nazi hadi tunapoenda kumaliza. Ana walomba tofu. Amen. Asante, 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 asante sana kwa maombi. Asante sana kwa maombi, asante sana kwa maombi. Mungu mbele pamoja, sivyo? Kabisa. Haya, asanteni sana kwa kufika hapa mkutano wa kwanza wa mwezi huu. Sina mengi lakini niko na machache. Juzi nilikuwa natembea hapa kijijini na sijafurahia vile naona watoto wenu wanatembea hapa na pale. Watoto wametapakaa kila mahali. Sijui shida iko wapi. Wengine wanashikana shikana shikana. Na wakanya vizuri sana, mchunge watoto wenu. Mlinde watoto wenu. Juu hiyo kesi ingine nikipata tena, the next thing nitachukua action. Alafu juzi pia kesi ilifika hapa, ng'ombe kuingia kwa shamba la wenyewe. Kwa nini hiyo inafanyika? Ni mazingira gani mnataka tuishie? Mambo kama hayo sitaki kwa uongozi wangu, sawa? Sitaki kwa uongozi wangu, mchunge watoto wenu, watoto waende shule, sio ati wanatembea hapa na hapa pale na pale. Alafu nikimalizia, Jumapili ujao, mtafika hapa mapema, utakuwa na mahindi ya bora. Jumapili ujao. Jumapili nakuja, utakuwa na mahindi bure, na mahindi itapeanwa kulingana na watoto wako. Kulingana na watoto wenye uko na nao. Ukiwa na watoto wawili utapata gorogoro mbili. Ukiwa na watoto tano utapata gorogoro ngapi? Tano. Ukiwa na watoto kumi utapata gorogoro 10. Barabara imeangukia. What? Nini? Ngoja nimalize, sio neti. Mambo ya neti acha kando. Mambo ya neti ilishaisha. Mambo ya neti ilishaisha. So Jumapili ikifika mfike hapa mapema na ID. Sisi tumengojea mbolea bana tupande. Mbolea? Mbolea inakuja. Jinsi mnajua mimi nitafanya kazi. Shughuli ni mingi hapa na pale. Mambo ya mbolea mtafika, nitawaambia siku mtakujia mbolea. Unless kuna mtu ako na kazi, ako na swali. Aulize before tumalize hii mkutano. Chief. Yes. Mbolea kunia moja unauza pesa ngapi? Mbolea gunia moja. Hatuuzi. Kwa uongozi wangu, hiyo hatuuzi. Hiyo ni bure. Sawa, tutakuja bure muende mtumie. Swali jingine? Mbolea 50 kg ni kilo ngapi? Mbolea 50 kg ni kilo ngapi? Una pima chief kijana. Sasa hiyo na nikijibu aje? Mwache mchezo. Chief huyu ni kijana ameoa juzi. Ameoa juzi? Anatumia mihadarati. Sawa, hii kofia. Huyu hata hana mtoto sasa. Mbona mko na mchezo? Sasa kuna swali lingine before tumalize. Chief. Chief. Yeah. Kwa location yetu tuko na nyumba 10 wangapi? Kwa location yetu? Yeah. Tuko na 10 katika kila location. Katika kila kijiji, I mean. Tuko na 10 katika kila kijiji. Hapana. Chief, mimi nasikia njaa. Unasikia njaa? Chief. Sasa itakuwa aje bwana? Chief, funge mkutano. Mimi nimetulia tule. Sina mtoto. So sitapata hiyo mahindi. Una mtoto? Lakini utapata gorogoro moja, usijali. Utapata gorogoro moja. Mbona una mtoto? Hiyo ni violence. Nimekuwa utapata na mapati ya kuchanga nyumba. Nini? Mabati. Swali zingine tutamalizia. Mfike salama, niko na shughuli zingine hapa na pale. Nimeshukuru, sawa? Shukrani na lunch bana. Mtu atuombe, mtu amalize na maombi, mtu amalize na maombi. Aombe na lunch bana, tunakula kwa chief leo. Madam tuombe. Ombea lunch tunakula kwa chief. Madam tuombe. Siombe, omba. Aomba basi niombe. Tuiname na tuombe. Amujainama.
Kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu. Eh Baba, tunapoenda kukula lunch kwa chief Baba, tupe nguvu Baba, tunaposhiba Baba. Chief asikule hata kidogo, aonje Baba, tutasema ni asante. Ni kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Amena.